ni watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Ninyi mnanijua? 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 Mnanijua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize. Siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais. Si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi. Agwambo saa hii aitwe prime minister. Si mimi nimemshughulikia? Ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta? Sisi tulikosa 2022 ya siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanaosema tumepata, tumepata, tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema harambe, mnasema Ruto harambe. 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 Nikisema Ruto mnasema rais wetu Ruto. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Ninyi wote. Bas, mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu. Mheshimiwa Gideon Ochanda. Bas, bas, Reubos. Bas, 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 bas. Uwinjo! Horane umos maten. Horane umos maten. Uwinjo! Awo wijo koni. Uwinjo! Horane urumos. Horane umos maten. Ling! Mara ukadunu waza. Lingane urumaten. Bas, uinjo, orimos amara. Orimos. Now, uinjo. Saurumo, saurumo. Saurumo, wadako ade. Wadako saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Obor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na mheshimiwa Gumbo ambaye ni... Hapa tuko na Evans Kidero,